Kuna watu wanasema kwamba ukipata mganga mzuri atakusaidia kumfanya mwenzi uliye naye akupende kwa kiwango kikubwa zaidi ya jinsi ambavyo anakupenda sasa. Lakini mimi ninakataa kabisa huo msemo, na siamini kama kuna mapenzi mazuri ambayo mtu anaweza akayafurahia kama hayo mapenzi yanaweza yakahusisha waganga au yanaweza yakahusisha ushirikina wa aina fulani fulani. Ndio maana kupitia hii video nataka tukusaidie vitu ambavyo vitakusaidia au vitakufanya au vitakuwezesha kumfanya mwenzi uliye naye akupende zaidi ya jinsi ambavyo anakupenda sasa, au akupende zaidi ya jinsi ambavyo alikuwa anakupenda kipindi ambacho wewe unamfuatilia. Kuna mambo ambayo ukifanya na kuhakikishia kwamba baada ya muda fulani utajikuta mtu uliye naye anakupenda, haelewi kabisa kitu kuhusu wewe. Kitu cha kwanza ni kwamba muoneshe wanaokuhitaji ni wengi. Kuna tafiti moja ya kisaikolojia kufanyika na ikathibitisha kwamba binadamu wengi, kama sio wote, tunahitaji kitu ambacho watu wengine wanahitaji pia. Ndio maana unakuta kwamba kuna kundi fulani la watu wanatumia aina fulani ya simu ambayo inatumiwa na watu wengi. Na ikionekana kila mtu ananunua hiyo simu, na mwingine naye anajikuta anatamani kwenda kununua hiyo simu. Kuna magari pia unakuta kipindi fulani yana trend sana. Kila mtu ananunua gari na hiyo. Kuna baadhi ya maeneo unakuta watu wanapenda sana kutembelea. Kwa nini? Kwa sababu wamewaona watu wengine wakienda kutembelea kwenye hayo maeneo. Sasa kila binadamu anahitaji kuwa na kitu ambacho wengine wanakihitaji, ili akikipata hicho kitu, akipata access ya kukimiliki, aonekane kama yeye ni mtu bora, au aonekane ni yeye mshindi, amebahatika kuwa miongoni mwa watu wengi ambao wanakihitaji. Sasa iko hivyo kwa wanaume, iko hivyo kwa wanawake pia. Kila mwanaume anamhitaji mwanamke ambaye wanaume wengine wanamtaka, lakini kaamua kuwa na yeye. Kila mwanamke anamhitaji mwanaume ambaye wanawake wengine wanamtaka, lakini pia kaamua kuwa na wewe. Sasa ili ya kupende zaidi, haimaanishi haishi tu kwenye kumfanya ajue wanaokutaka ni wengi, bali wanaokutaka ni wengi, na ni wengi wa maana. Kwa sababu kuna tofauti kati ya kutakwa na kutakwa na watu wa maana. Lazima mwenzi wako ajue kwamba watu ambao wanakutaka ni watu bora kumzidi yeye wakati mwingine. Lazima ajue kwamba watu wanakutaka ni watu wa maana, pengine kielimu, kifedha, kimaarufu. Na unapomuonesha, usimuoneshe kwa kiburi au usimuoneshe kwa kumtishia kwamba wanataka ni wengi bwana, hapana. Unamuonesha tu katika namna ambayo ni friendly, ajue kwamba watu wanaokutaka ni wa maana. Faida ya hii ni kwamba anaanza kukuchukulia kiutofauti, anaanza kukuthamini, anaanza kuzingatia, na mwisho yote ni kwamba inamtengenezea hofu ya kukupoteza, of which hii hofu ya kukupoteza ndio inamfanya akuzingatie na akubebe katika namna ya uzito, kama mtu asiyetamani kuona anatoweka kwenye maisha yake. Kitu cha pili cha kufanya ili akupende zaidi ni mbinu tunaita mirroring trick. Mirroring trick ni mbinu ya kufananisha kile ambacho anakifanya yeye na kile ambacho wewe unafanya. Yaani ni kumtengenezea mazingira akuone wewe na yeye mnaendana. Kwa hiyo inawezekana ni jinsi ambavyo anaandika, inawezekana ni jinsi ambavyo anatembea, inawezekana ni jinsi ambavyo anaongea, au jinsi ambavyo anafanya kitu fulani. Wakati mwingine inawezekana ni jinsi ambavyo anatumia misamiati fulani, jinsi ambavyo anapachika maneno fulani kwenye mazungumzo. Unapofanya kitu cha namna hiyo, unamfanya mwenzi wako aone kwamba okay, kumbe huyu mtu tunafanana, huyu mtu tunaendana, na unafanikiwa kumfanya aone wewe na yeye mnaendana. Kwa mirroring trick haisemi uwe kama yeye, hapana, ila unajaribu kupick vitu fulani ambavyo utamuiga ili aone kwamba wewe na yeye mnaendana. Na mara nyingi watu wanapenda kuwa na watu ambao wanahisi kwa namna moja ama nyingine wanaendana. Kwa hiyo jaribu kufanya, na unapofanya usiishie tu kufanya, bali fanya katika namna ambayo yeye pia ataona kwamba kuna vitu ambavyo wewe unavifanya kama yeye. Sisemi umkopi, ila anataka utafute namna au viengo fulani ambavyo utakufanya anajiona yeye kupitia hiyo. Anaona kwamba jinsi ambavyo unafanya wewe na jinsi ambavyo anafanya yeye kunafanana. Kitu cha tatu, mpende kwa muendelezo. Sasa hapa ndo kwenye shida ilipo. Unakuta leo umemtoa mtoto wa watu out, kesho pokea simu zake. Au unakuta leo umemfanyia vitu kwa fly, kesho haujafanya chochote. Kwa kama utaamua kumpenda mtu ili afike hatua akupende kupita kawaida, ni lazima ufanye vitu kwa muendelezo. Kuna kitu kinaitwa romance addiction. Romance addiction ni ulahibu wa mahaba. Ni pale ambapo mtu anafika hatua anajisikia kama maisha yake hayawezi kuendelea. Hakuna kitu anaweza akafanya kwenye maisha pasipo huyo mtu. Tafsiri yake ni kwamba huyu mtu anakuwa yuko romantically addicted. Sasa hii romance addiction mara nyingi inatokea kwenye kumfanyia mwenzi wako vitu vingi, na sio tu vitu vingi, bali kumfanyia vitu vingi kwa muda mrefu. Habari njema ni kwamba kila mmoja ana kitu kinaitwa love tank. Love tank ni kama tanki la kihisia.
kadri unavyozidi kumfanyia mwenzi wako vitu, hii tanki inazidi kujaa. Kadri unavyozidi kufanya, tanki inazidi kujaa. Kwa hiyo utajikuta mwisho wa siku hii tanki limejaa na ule ujazo umefika kwenye level ya juu kabisa. Akifika hapa sasa unakuta mtu usipopokea simu zake anaanza kupata kitete, usipojibu message zake anaanza kupata wasiwasi. Yaani akiona chochote kile ambacho kinamtia mashaka, kuna namna fulani anaanza kuumia. Akifika hapa ni kwamba hii love tank yake imejaa. Kwa nini imejaa? Imejaa kwa sababu umekuwa ukimfanyia vitu vingi mara kwa mara vinavyojaza au vinavyoukuza ule upendo ule naye. Kwa hakuna namna mtu anaweza akakupenda ikiwa leo unampenda kidogo alafu kesho unadisappear. Leo unamfanyia vitu alafu kesho unapotea hapa. Kama utaamua kumpenda mtu, mpende kwa muendelezo. Atafika hatua atakuwa hawezi kusurvive bila wewe. Atafika hatua atakuwa maisha yake pia hayawezi kuenenda kama hajakupigia simu au hajakuona. Kwa unakuta kwamba akifika hiyo hatua mtu sana anasema kwamba saa amekuwa mahabani uwe. Kitu cha 4 na cha mwisho, andika au taja jina lake mara kwa mara. Hii pia ni psychological trick. Watu wengi wanapenda kusikia wakiitwa au wakitambuliwa kwa majina walionayo. Kwa watu wengine inabidi umuonyeshe mwenzi wako kwamba unalitaja jina lake. Na kwenye kutaja jina lake mara nyingi sana ni kwamba usikosee spelling hata moja. Kwa mfano mimi naitwa Isaac. Hii Isaac ina double A. Kwa hiyo hataki mtu kuandika Isaac A moja. Au unakuta mtu anaandika Isaac ISAK. Kwa hiyo kama unataka kumfanya mwenzi wako akupende zaidi, ukaamua kutumia mbinu ya kutaja au kuandika jina lake, tunashauri liandike jina lake au litamke jina lake sawa sawa na jinsi ambavyo yatambua. Kwa nini? Kwa sababu hata ukimwandikia mtu maelezo marefu, lakini akifika sehemu akaona jina lake limekosewa tu, yale maelezo mengine yote yanapoteza maana. Kwa nini? Kwa sababu jina la mtu ni kitu ambacho mtu anakizingatia kuliko vitu vingine. Kwa nini muhimu sana kujifunza kuliandika jina lake au kulitamka katika namna sahihi? Ni kitu kimoja wapo ambacho kitakufanya akupende kuliko kawaida. By the way, mimi naitwa Isaac Nsumba, mtaalamu wa mahusiano, chumba na ndoa. Ninawasaidia Watanzania kupata wenza, kuboresha na kudumisha mahusiano yao. Karibu sana kwenye chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe moja kati ya watu ambao tunajifunza pamoja na tunaboresha mahusiano yetu kila siku. Thank you and goodbye.